Na baadhi ya vijana kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamejitenga na madai ya kuandika barua ya kusimamisha ujenzi wa barabara ya Kipsogon Land B, wakisema madai hayo hayana msingi wowote. Wakizungumza mjini Kapsokoni baada ya kuandaliwa mkutano uliowaleta pamoja vijana kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, wamepuzilia mbali madai hayo yanayodaiwa kuibuliwa na baadhi ya viongozi eneo hilo, huku wakitaka bunge la seneti na kitaifa kutathmini upya sheria inayowapa wabunge mamlaka ya kutekeleza miradi mbalimbali na badala yake wajibu huo utwikwe jukumu waziri wa wizara hiyo. Kwa majina ni Chris Kipsa from the national government. Because Mount Elgon is a unique place, so we request CARA and other agencies that supports construction of roads that Mount Elgon should be considered through affirmative actions. The other issue that should be looked on is this act, the Road Policy Act of 1999 that was reviewed in 2007. That act is unconstitutional because it doesn't really reflect what the new constitution states. This act gives the MP the power of overseeing, representing, at the same time implementing projects. For us, we are calling upon the National Assembly and the Senate to review that act. Naitwa Michael Maruti. Lazima tupate kitu ambacho sisi tulichagua viongozi watufanyie. So mimi nahakikishia watu wangu wa Mount Elgon kuanzia leo msafara ni ile ile, na punda amechoka na lazima hiyo punda atavikija mzigo. Mimi naitwa Robin, natoka Chebuk. Tumekuwa naenda kwa ofisi ya Kera. Wengi wamekuwa wanatoroka kwa ofisi. Lakini leo tumeongea. Ile kitu tutakuwa nakuja kwa ofisi yenu ni ile kitu tunajua. Wenda maybe mlikuwa mnasema hiyo wakati hatukuwa najua. Lakini leo tumekuja. Sasa tukikuja mzitoroki. Ni Councilor Nathan Wasama Masai. Tunahitaji tuweze kuelewa ni pesa ngapi zinatoka kwa Kena, ngapi zinatoka kwa kura, ngapi zinatoka kwa ya Kera. Tukijua hizo pesa zote kama zinakuja kila mwaka, kama ile ambayo tumepewa inakuja 70 million every year from 1999, ukipiga hesabu ni mabilioni ya pesa, na tuone mahali hiyo pesa inaenda.